Shukran sana. Nimetaka kutoa shukrani kwetu sisi kama jamii hapa na wanaazimio kwa viongozi wa kanisa na hata viongozi wa Islamu kuamua kuja kutembelea sisi, vile vile kutongea na viongozi wengine wa taifa letu juu ya yale ambayo yametendeka katika nchi yetu, vile vile kuombea amani katika taifa letu. Sisi tumesema tunataka kuona kama haki inatendeka, ndio amani ipatikane. Tumwambia vile marehemu Askofu Desmond Tutu alisema, bila ukweli hakuwezi kuwa na amani. Vile bila amani hakuwezi kuwa na upatanishi. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli, iko wapi yale ambayo yametendeka katika nchi yetu. Ilikuwa ni mambo ya kushangaza, imeshika piga watu wengi na kumbuwazi, na watu wengi wako katika hali ya huzuni mpaka siku ya leo. Kweli kuna wengine wachache ambao vile vile wana furaha na kusherehekea. Hiyo ni haki ya kidemokrasia. Sisi tunajiuliza tu, na nimewaeleza ati mimi kama yule mwenye riadha, mwanariadha ambaye alienda kukimbia, na tumekimbia na mpaka tukafika mwisho, ambayo kwa kimombo inaitwa photo finish. Sasa naona wale marefri ambao walikuwa pale, mwingine anasema fulani ameshinda, mwingine anasema fulani ameshinda. Sasa haijulikani, na hii kitu inaweza kufanyika tu hapa kwetu Kenya. Maana yake kama wale ambao walipewa jukumu ya kusimamia uchaguzi wa taifa letu wanaweza kufanya maneno ile ya aibu vile ilifanyika, inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado iko mbali sana. Na kwa wakati huu hata kuna mtu ambaye angefurahia ati kuna mshindi. Naona wengine wanasema ati rais elect. Kama kuna wale watu wa tume ya uchaguzi ambao ni watu saba, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima, mbele ya ulimwengu mzima. Lakini tumesema sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Kwa sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda katika kwenye mbele mahakama kuu, ili tupeleke ushahidi ambao tuko nazo na kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Nataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu, ambao watu wengi walipigania, wengine walikufa kupigania demokrasia katika taifa letu. Tunafikiri ni jukumu letu sisi ambao tumebaki nyuma kuhakikisha kwamba hii hatua ambayo imefanyika hapa isiturudishe sisi nyuma kule tulikotoka kama Wakenya. Nataka kuendelea mbele. Nataka shukrani sana kwa viongozi wa dini kwa uamuzi yao na kwa kazi ambayo wanafanya, na binti na hakika ya kwamba Kenya itafaulu na mwishowe tutaweza kupata raha na ustawi katika taifa letu. Thank you.